Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yote niliyafanya mimi kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Naweza kujitakasa, najitakasa nafsi, najitakasa mwili, najitakasa roho kwa damu ya mwanakondoo. Natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu, natakasa maombi yangu, natakasa nafsi yangu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Anza kujitakasa. In Jesus name, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo. Afu kujitakasa, ukiomba msamaha unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya mwanakondoo, na ikamata bahari na mashimo yake. In Jesus name, katika jina la Yesu Kristo, kila maneno yanaenda kinyume na maisha yangu, kila maneno yanayoleta laana kwangu, kila maneno yanayoleta magonjwa kwangu, ninazishambulia. Maneno kwenye anga ninazishambulia. Kila maneno ambayo yanaleta mauti kwangu, ninazikamata kwenye ulimwengu wa roho, ninazivunja, ninazisambaratisha, ninazipasua, ninazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Maneno kwenye nchi, maneno kwenye bahari, kila neno lilosema kwenye anga juu ya maisha yangu ambayo iko kinyume na maisha yangu, ninazishambulia sasa, ninazifyeka kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Maneno ya mauti, maneno ya ufukara, maneno ya magonjwa, ninazikamata, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo, ninazivunja, ninaziharibu, ninazifyekelea mbali. Anza kuzipiga kwenye anga, kwenye nchi, kwenye bahari. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyosema kwangu kwenye anga, kila laana iliyosema kwangu kwenye nchi, kila laana iliyosema kwangu kwenye bahari, ninaishambulia sasa, ninapasua, ninafyeka, ninavunja kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Laana iliyotuma kwangu, maneno ya kishetani iliyotuma kwangu, maneno ya udhaifu iliyotuma kwangu, ninazishambulia sasa, ninazipasua, ninazipiga, ninazivunja, ninazisambaratisha. Anza kuzipiga, anza kuzivunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mabaya hayatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwatu. Tunakamata anga katika jina la Yesu Kristo. Tunakamata nchi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Tunakamata bahari na mashimo yake katika jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyowekwa kwenye anga juu ya watu hawa, kila maneno ambayo kinyume na maisha yao, na kila roho inayotenda kazi nyuma maneno hayo, ninazishambulia sasa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Ninazivunja, ninazisambaratisha, ninazipasua, ninazifyeka. Anza kuzipiga katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Ninaponda, ninafyeka katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo. Kila laana na kila maneno ambayo kinyume maisha yangu, ninazivunja, ninazisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno niliyasema mimi kwa kujua na pasipo kujua, ninazikamata katika jina la Yesu Kristo. Ninazivunja, ninazisambaratisha. Anza kupiga maneno, anza kuzivunjilia mbali, anza kuzisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Laana za upande wa kina baba, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Laana za upande wa kina mama, ninazivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Na kila roho nyuma ya laana, ninamshambulia, ninamfyeka, ninamvunja, ninamsambaratisha, ninamponda katika jina la Yesu. Anza kupiga maneno, ukipiga roho nyuma maneno katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu, na ikamata anga. Maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya damu ya mwanakondoo. Baba, tunavaa mamlaka, tunateka nyara fikra ambayo inaenda kinyume na maisha yetu kwenye anga. Tunateka nyara fikra ya kishetani, tunateka nyara fikra ya mauti, tunateka nyara fikra ya magonjwa. Leo na sasa hivi tunazivunja, tunazisambaratisha, tunazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga hiyo fikra, anza kuvunja fikra inayoleta laana. Ninaipasua mawazo ya magonjwa kwangu,
ninafyeka katika jina la Yesu Kristo. Maneno yaliyosemwa na mababu juu ya maisha yangu, maneno yaliyosemwa na rafiki juu ya maisha yangu, ambayo enda kinyume na maisha yangu, ninazikamata sasa, ninazivunja, ninazisambaratisha chini katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga katika jina la Yesu Kristo. Vunja vipande vipande, pasua katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema navaa mamlaka kama mwana wa Mungu. Kila maneno yaliyosema kwangu ya kishetani, kila maneno yaliyosema kwangu ya mauti ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, ninazikamata sasa. Maneno ambayo yanaenda kinyume na ndoa yangu, maneno yanaenda kinyume na biashara zangu, ninazikamata sasa kwa damu na kondoo, ninazivunja, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tupige madhabahu sasa, madhabahu za uharibifu, nataka tuzitandike katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, leo na sasa hivi nashambulia kila madhabahu inayoleta uharibifu kwangu, ninaishambulia. Kila madhabahu iliyojengwa na wafalme, ninaishambulia. Kila madhabahu iliyojengwa na wachawi, ninaishambulia. Madhabahu inayoleta laana, ninaikamata kwa damu na kondoo, ninaivunja, ninaisambaratisha, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na vaa mamlaka sasa. Ninavunja kila madhabahu inayoleta magonjwa, ninasambaratisha kila madhabahu za uharibifu, ninazipiga, ninazivunja, ninaziteketeza chini katika jina. Anza kuziponda, anza kuzivunja, anza kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Pasua vipande vipande madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya laana, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya kuzuia watoto, madhabahu ya kuzuia ndoa, madhabahu ya kuzuia kazi, ninazishambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninazivunja, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzipiga, anza kuzivunja, anza kuzisambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kwa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za upande wa kina baba inayoleta laana kwangu, ninazikamata kwenye ulimwengu roho, ninazivunja, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za upande wa kina mama, ninazishambulia. Kila madhabahu za laana, ninazishambulia. Kila madhabahu za maneno ya kishetani, ninazishambulia. Kila madhabahu za magonjwa, ninazishambulia sasa. Madhabahu za wachawi, ninazikamata kwenye ulimwengu roho, ninazivunja, ninaziharibu, ninaziponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja, anza kuziponda, anza kuzipasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za magonjwa, ninazishambulia. Madhabahu za kuzuia wateja, ninazishambulia. Madhabahu za kuzuia kazi, ninazishambulia leo kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Na kamata kila madhabahu inayoleta magonjwa, ninazivunja, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Ninazifyeka kwa mamlaka ya damu. Piga madhabahu za wafalme sasa. Sema, anavaa mamlaka, ewe mfalme wa anga unayezuia maisha yangu na madhabahu yako, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu unayezuia ndoa yangu na madhabahu yako, ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo. Mkuu unayezuia maombi yangu, ninakukamata katika jina la Yesu Kristo, ninakuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga hiyo madhabahu, anza kuvunja madhabahu za familia, madhabahu iliyotengenezwa ili nikose mtoto, madhabahu iliyotengenezwa ili nisiolewe, madhabahu iliyotengenezwa nife kifo cha haraka, ninaikamata sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madhabahu ambayo maneno ya kinyume ilipotoka, ninaikamata sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaivunja, ninaisambaratisha. Anza kupasua katika jina la Yesu Kristo. Neno nasema, nayeweza yote katika yule anitie nguvu. Imeandikwa, sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu ni hai. Navunja kila madhabahu inayonizuia mimi nisipate mchumba, na pasua kila madhabahu inayozuia mimi nisipate maisha, ninaifyekelea mbali, ninaivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua, anza kufyeka, anza kuvunja madhabahu iliyotengenezwa na mchawi, naipasua. Madhabahu iliyotengenezwa na mama mzazi, naipasua. Madhabahu iliyotengenezwa na dada, naipasua. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake, naipasua. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya biashara yangu, ninaivunja, ninaifyeka, ninaipasua katika jina. Anza kuipasua sasa
Kwa mamlaka ya damu na kondoo unaanza kuomba. Kumbuka hiyo madhabahu ndo pale akapo shetani. Kumbuka hiyo madhabahu ndo mali laana inapotoka. Kumbuka hiyo madhabahu ndo mali hayo maneno yanatoka. Unaanza kusema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu za uharibifu vunjika vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za magonjwa vunja katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za ufukara ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inayoleta laana kwangu ninaifyeka, ninaivunja, ninaisambaratisha, ninaiponda katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema pale akapo shetani kwenye maisha yangu nalifuata madhabahu yake, pale akapo mchawi kwenye maisha yangu nafuata madhabahu yake, ninaivunjilia mbali, ninaipasulia mbali katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu unayeshika biashara, ewe mkuu unayeshika uchumi, na madhabahu yako ninayakamata sasa, ninayavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unayeshika biashara zangu, unayeshika ndoa yangu, ninakushambulia kwa moto na vunja madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa katika jina la Yesu Kristo kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yako, basi Baba utasikia. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, kila madhabahu iliyoinuliwa juu ya watu hawa, madhabahu za magonjwa, madhabahu za uharibifu, madhabahu za wafalme, madhabahu za wakuu, madhabahu kwenye anga, kwenye nchi na kwenye bahari na mashimo yake, ninazikamata kwenye ulimwengu, nazikusanya, ninazivunja, ninazipasua, ninazifyeka, ninaziharibu. Maana imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku za uovu. Na vaa kigao na ngao, na ponda kila madhabahu, na vaa kigao na ngao, na shambulia madhabahu za uharibifu, ninaziponda. Madhabahu za kufungishwa ndoa za kishetani ninazikamata sasa. Madhabahu ya kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima ninazikamata sasa, ninazivunja, ninazipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unaendelea kuomba, nataka tukamate sasa hawa wafalme na wakuu, nataka tuwakamate hawa wachawi, nataka tuwakamate, tuwavunje, tuwapasue vipande vipande, tuwafyekele mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, wafalme wao ni wafunge kwa pingu za chuma, na wakuu wao ni wafunge kwa minyororo. Na vaa mamlaka sasa, ewe mkuu wa familia, ewe kiti wa familia unaeleta laana kwangu, ninakukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mkuu wa anga unayeshika ndoa yangu, ewe malkia wa mbingu unayeshika biashara yangu, ninakukamata na kufunga katika jina. Anza kuwafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, chochote kitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, wakuu wao tuwafunge kwa pingu za chuma, na wafalme wao tuwafunge kwa minyororo. Na shambulia sasa, ewe mfalme unayeshika biashara yangu, ninakushambulia, ninakufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mkuu unayeleta laana kwangu, ninakukamata na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wote wanaoshika jina langu, wachawi wote aliyenishtaki kwenye madhabahu yao, ninamkamata sasa, ninamfunga kwa mamlaka ya damu. Anza kumfunga in Jesus name, anza kumfunga katika jina la Yesu Kristo. Uliye kwenye mapango na kushambulia na kufunga, uliye kwenye machupa ya kichawi na kushambulia na kufunga, uliye katika mapango ya kuzimu, ninakukamana kufunga katika jina la Yesu Kristo. Ukimfunga vile, nataka tumpasue, nataka tumfyeke, nataka tumvunje vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Mimi ndio Israeli wa leo, hakuna uganga juu yangu, hakuna uchawi juu yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mchawi unayefunga maisha yangu, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mchawi unayenena jina langu kwenye madhabahu ya giza, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mkuu unayekunywa kafara niharibikiwe mimi, ninakushambulia sasa, ninakupasua, ninakuvunja, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa bahari unayeshika maisha yangu kwenye ulimwengu roho, ninakushambulia sasa, ninakuponda, ninakuvunja, ninakusambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unayezuia biashara zangu, unayeleta laana kwangu, ewe mfalme ukoo wa giza, ninakushambulia sasa, ninakuvunja. Maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Unaanza kuomba, sema, naachilia radi juu ya wafalme wa giza, naachilia radi juu ya wachawi, na wateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naachilia radi juu ya mapepo, na iteketeza katika jina la Yesu Kristo. Naachilia radi juu ya anga, ninaivunja, ninawapasua. Wafalme walioshika maisha yangu, pasuka. Wafalme walioshika biashara yangu, vunjika
wanaonishika, wachawi wanaonizunguka mimi, ninawafyeka. Anza kuwafyeka katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Natoa upanga rohoni, ninawafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninawapasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kufunga biashara, ninakupasua. Aliyekuja kufunga kazi, ninakuvunja. Aliyekuja kufunga ndoa, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kuleta magonjwa, ninakushambulia sasa, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumfyeka. Unaanza kuomba, unaleta mateso kwangu, ninakushambulia. Ewe mtesi wa biashara yangu, ninakushambulia. Ewe mkuu mtesi unayezuia biashara yangu, ninakushambulia, ninakupasua, ninakufyeka kwa damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapasua, anza kuwapiga katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Na mamlaka sasa, yule anayeleta kazi za ibilisi juu ya biashara yangu, anayeleta kazi za magonjwa juu ya ndoa yangu, juu ya afya yangu, ninamkamata sasa, namfunga, namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Namkamata sasa, ninampasua, ninamvunja, ninamsambaratisha kwa moto lao, ninamteketeza katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Unaanza kuomba, unasema naachilia radi, namponda anayezuia maisha yangu, naachilia radi, namvunja anayezuia biashara katika jina la Yesu Kristo, anayezuia kipato changu, anayezuia uchumi wangu. Ewe mfalme unayezuia ndoa, ninakupasua, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaeleta hasara kwangu, ninakushambulia katika jina la Yesu Kristo, ninakuvunja, ninakusambaratisha, ninakupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyefanya chuki na hasira juu yangu, ninakutahayarisha na kukuaibisha. Unaanza kuomba in Jesus name. Unaanza kuomba, unasema ewe mchawi, na kuweka kwenye njia iliyojaa giza na utelezi kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kuweka kwenye njia iliyojaa giza. Ewe mfalme, na kutia kwenye njia iliyojaa giza, na kushusha pande za mwisho za shimo katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo wa ufukara, na kushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe pepo magonjwa, na kushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi walionizunguka, na washusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, unayeshinda na maisha yangu, na kushusha pande za mwisho za shimo, ushuke kuzimu ngali hai kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe adui wa karibu wa familia, ninakushambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kushusha pande za mwisho za shimo. Uliyekuja kushika biashara yangu, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyekuja kuzuia ndoa yangu, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kushika uchumi wangu, ninakushambulia. Aliyeshika uchumi, ninakushambulia, ninakuvunja, ninakupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Unaleta ngome ya mateso kwangu, ninakuvunja, ninakupasua. Ewe adui wa familia, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Natoa upanga rohoni, ninakufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui unayekuja kushika ndoa yangu, ewe adui unayekuja kushika elimu yangu, unayekuja kumsumbua mke wangu, unayekuja kumsumbua mtoto wangu, unayekuja kusumbua biashara. Unaanza kuomba hivyo, unayekuja kusumbua ndoa yangu, unayekuja kusumbua maisha yangu, ninakushambulia, ninakufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninakupasua, ninakuvunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Sema pasuka katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kushika ndoa yangu, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kuzuia biashara, ninakupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tuharibu kafara zao, nataka tuzisambaratishe kafara na ile damu yao tuinyamazishe. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila kafara iliyotolewa kwenye madhabahu zao, ninaziteketeza, ninazivunja, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Na kila damu inayonena mabaya kunusu maisha yangu, ninainyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Lava mamlaka sasa, kila kafara iliyotolewa na mama mchawi, kila kafara iliyotolewa na mtoto mchawi, kila kafara iliyotolewa na wafalme, ninazikamata sasa, ninazinyamazisha, ninazipiga, ninazivunja, ninaziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo.
na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kupiga hizo kafara, endelea kuvunja hizo kafara, endelea kuzipasua katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunavaa mamlaka sasa, kila kafara iliyotolewa Jehova juu ya watu hawa ninaishambulia, maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata akashindwa kuokoa, katika jina la Yesu Kristo. Na masikio yako si mazito hata akashindwa kusikia. Imeandikwa, mtafutani Bwana maadamu anapatikana. Imeandikwa, ulituma neno kuwaponya watu wako na kuwatoa kwenye mangamizi. Nami natuma moto sasa, natuma moto liteketeze kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya watu hawa, lipasue kila kafara iliyotolewa ya kuleta magonjwa, livunje kila kafara iliyotolewa ya kuzuia biashara zao. Kwa damu na kondoo ninaharibu, ninateketeza, ninazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga kafara inayoleta magonjwa, ninaivunja. Ile damu inayonena mabaya ninainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Kafara iliyotolewa kwenye mapango ninaivunja, ninaipasua, ninaifyeka katika jina. Anza kupiga kafara zao katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Yesu aliye hai. Unaanza kuomba, unasema, kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu natuma moto wa maangamizi, iteketeze kila kafara kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila damu inayonena mabaya natuma moto sasa, na inyamazisha. Kafara iliyotolewa na babu ninainyamazisha. Kafara iliyotolewa na mama ninainyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kafara ya wanyama ninainyamazisha kwa damu ya Yesu. Unaanza kupiga hiyo kafara, unaanza kuiteketeza, unaanza kuachilia moto. Unasema, katika jina la Yesu Kristo na achilia moto, maana imeandikwa, neno la Bwana ni moto lao. Nami naachilia moto sasa katika kila kafara iliyotolewa. Ninaiharibu, ninaivunja, ninaiteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninaipasua, ninaifyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tupige vifungo. Tumeona kumbe shetani anaweza funga watu fikra, ukakuwa unaongea maneno ambayo usiyajua wewe. Unaanza kuomba, unasema, katika jina la Yesu Kristo, kila kifungo cha nafsi, kila kifungo cha akili, kila kifungo cha roho, kila kifungo cha nafsi ninazikamata sasa, ninazivunja, ninazipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na pasua kila kifungo cha nafsi, achia katika jina la Yesu Kristo. Na haribu kila kifungo cha roho, achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninavunja kila kifungo cha akili, ninaipasua. Kifungo cha mwili ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga hizo vifungo, anza kuzisambaratisha. Kifungo iliyoshika maisha yangu ili nisiolewe, kifungo iliyoshika maisha yangu ili nisiwe tajiri, ninaishambulia sasa, ninaipasua, ninaifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga fikra zangu, aliyefunga maisha yangu, aliyefunga ndoa yangu, aliyefunga kazi yangu, na mamlaka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo ninaivunja, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Kifungo iliyoshika ndoa yangu, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Kifungo cha akili ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Kifungo cha moyo ninaipasua katika jina. Anza kupiga hizo vifungo kwa damu na kondoo. Kumbuka imeandikwa, vunja mahali pao pa kuabudiwa. Imeandikwa, kata na miti zao za Ashera. Unaanza kuomba, unasema, na kata kila kifungo cha kishetani iliyotengenezwa kwa ajili yangu. Na pasua kila kifungo cha giza iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa yangu. Na haribu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja vipande kila kifungo cha kishetani, kila kifungo cha nafsi, kila kifungo cha afya, kila kifungo katika jina la Yesu Kristo. Ninaishambulia sasa, ninaipasua, ninaifyeka, ninaiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Na mimi naamuru kuanzia leo, kila silaha iliyofanyika kwa ajili ya maisha yangu na pasua hicho kifungo kilicholeta magonjwa, kila kwa damu na kondoo. Kila kifungo kinachoharibu ndoa ninaivunja, ninaipasua. Kila kifungo kinacholeta ufukara kwangu ninaishambulia sasa, ninaivunja vipande, ninaipasua, ninaifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, unaanza kuvunja, unasema, katika jina la Yesu Kristo, kifungo cha mwili pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kifungo cha roho pasuka katika jina la Yesu Kristo. Kifungo cha akili pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Unaezuia uhuru wangu wa kuishi, ninavunja kila kifungo cha kishetani, ninapasua kila kifungo cha giza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, Mungu
Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Anayezuia maisha yangu, anayezuia ndoa, anayezuia kazi, kila kifungo kinachozuia, ninaishambulia sasa, ninaivunja, ninaipasua, ninaifyeka, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tujenge madhabahu, alafu tupige pepo. Wacha kwanza tuvunje ndoa za kishetani. Anza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu na kondoo. Ile ndoa ya kishetani inayoleta magonjwa kwangu, ile ndoa ya kishetani inayoleta masturbation kwangu, ile ndoa ya kishetani inayezuia ndoa yangu, inayezuia kazi yangu, ninaishambulia sasa, ninaivunja, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Pete za uchumba za kishetani ninazikamata sasa, ninaziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba ya kufungishwa ndoa ninaishambulia, ninavunja kila mikataba ya kufungishwa ndoa na magonjwa, ya kufungishwa ndoa na mapepo, ya kufungishwa ndoa na babu mchawi, ya kufundishwa ndoa na nyanya mchawi. Ninavunja mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Napasua kila ndoa ya kishetani, navunja kila ndoa ya mauti, ninaharibu kila ndoa ya kifo, ninaisambaratisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Napiga, naharibu, navunja, nateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga ndoa za kishetani. Unaanza kuomba, unasema na ajili ya moto na wateketeza aliyekuja kunifungisha ndoa ya kishetani. Ninakuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kufunga maisha yangu kupitia ndoa zao, ninamteketeza. Ninavunja maagano, ninapasua matambiko yao, ninapasua mikataba yao katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Unasema na yaweza yote katika yule nitie nguvu, maana imeandikwa, nimechoka kufanya kazi ya kuchosha siku mzima, ila kwa neno lako leo navunja ndoa ya kishetani, ila kwa neno lako napasua mikataba ya kishetani, ila kwa neno lako naharibu ndoa za giza, ila kwa neno lako navunja, naharibu, nateketeza vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufyeka sasa, anza kuvunja, anza kusambaratisha. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo ndoa za kishetani ninazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pete zao za uchumba ninazipasua, ninazifyeka, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa, Baba upendi kuwatesa wanadamu, na ujapo huzunisha na urudisha kwa wingi wa rehema zako. Baba, tunavaa mamlaka sasa, kila ndoa ya kishetani inayoleta mateso juu ya watu hawa, kila ndoa ya giza inayoleta mateso kwenye ulimwengu wa roho, ninaishambulia sasa, ninaivunja, ninaipasua, ninaifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba iliyofanyika ninaivunja mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pete zao za uchumba ninaziharibu, ninaziteketeza, ninazipasua katika jina la Yesu Kristo. Mikataba iliyofanyika kwenye anga ninaishambulia, mikataba na mkuu wa anga ninaishambulia leo na sasa hivi. Mikataba na mkuu wa bahari iliyokuja kufungisha watu wa ndoa ninaishambulia sasa, ninaivunja, ninaipasua, ninaifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga ndoa yangu, aliyefunga maisha yangu, aliyefunga mtoto wangu, aliyefunga uzazi wangu kupitia ndoa zao, nami nazishambulia sasa, ninazivunja, ninazipasulia mbali, ninazivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Endelea kuvunja, endelea kupasua, endelea kufyeka, endelea kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja katika jina la Yesu Kristo, haribu kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu. Aliandaka tujenge madhabahu sasa, tuanze kurudisha vitu zetu, tujenge madhabahu. Tushaangusha maneno, nataka sasa baraka zianze kuja. Kumbuka imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Nataka sasa tujenge madhabahu na tuitishe baraka zetu. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, mimi ndiye mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu sasa katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ya ufalme naijenga sasa, madhabahu ya kuinuliwa tena naijenga sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, mimi ndiye mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Unaanza kuomba, unasema mimi ni mtenda kazi pamoja na Kristo, mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Navaa mamlaka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Najenga madhabahu mapya leo na sasa hivi, najenga madhabahu ya ufalme leo na sasa hivi, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena leo na sasa hivi kwa mamlaka ya damu. Anza kujenga madhabahu
Unajenga madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu ya ushindi tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Najenga madhabahu ya ufalme tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukijenga madhabahu sasa, nataka turudishe. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, na ikamata anga, chochote changu kilichofanywa mnada kwenye anga, ninairudisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Chochote changu kilichopelekwa kwenye bahari, ninaikamata bahari kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha katika jina la Yesu Kristo. Na chochote changu kilichochukuliwa kwenye nchi, ninakirudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, mwizi anaposhikwa analeta mara 7. Aliyeiba nyota yangu kwenye anga, ninakufyeka, narudisha nyota yangu. Aliyeiba baraka zangu juu ya nchi, ninakupasua, narudisha baraka zangu. Aliyeiba nyota yangu kwenye bahari, ninakuvunja. Ewe mfanyabiashara wa miili na roho za watu, ninakupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga, unaleta mauti kwa kutufunga sisi, ninakuvunja. Tunarudisha afya yetu leo na sasa hivi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha, unarudisha afya katika jina la Yesu Kristo. Sema, ewe afya, na kuteka nyara na kurudisha, maana ni haki yangu kuwalipa mateso kwa wale nitesao. Unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo, mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia ndoa yangu na kufika, narudisha ndoa yangu. Anayezuia kazi yangu, ninakupasua, narudisha kazi yangu. Anayezuia afya yangu, ninakuvunja vipande. Achia katika jina la Yesu Kristo. Aliyeshika mtoto wangu, ninakupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeshika biashara yangu, ninakufyeka katika jina. Achia sasa, narudisha vyote vilivyopelekwa kwa chini ya bahari, na achirudisha vyote vilivyopelekwa kwenye anga, narudisha vyote vilivyopelekwa kwenye nchi leo na sasa hivi. Maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Unaanza kumpasua. Ewe mkuu, leo utasikia sauti ya mwanadamu. Achia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme, leo utasikia sauti ya mwanadamu. Narudisha vyote ulivyovimeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, umemeza mali, utayatapika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Ninavunja aliyemeza nyota yangu, achia. Ninampasua aliyemeza gari langu, achia. Ninamfyeka aliyemeza afya yangu, ninakuvunja, ninakuteketeza, ninakupasua katika jina. Anza kumpasua sasa. Usicheke na mchawi. Unaanza kuomba, mimi ni jasiri kama simba, navaa mamlaka sasa. Ninavunja anayezuia baraka zangu, achia baraka zangu. Ninampasua anayeleta laana kwangu, fyeka. Anayeleta laana kwa afya yangu, fyeka. Achia afya, achia kazi yangu, achia maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha. Unamfyeka anayezuia, unarudisha. Unamfyeka aliyeshika nyota, unarudisha. Unamponda aliyeshika biashara, unarudisha leo na sasa hivi. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, narudisha vyote vilivyopelekwa chini ya bahari, narudisha vyote vilivyopelekwa kwenye anga na wachawi, narudisha vyote katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi, navaa mamlaka kama mtawala wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Mungu amesawazisha milima, ametupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Nyota yangu iliyopelekwa mali pasiri, ninairudisha katika jina la Yesu Kristo. Afya yangu iliyopelekwa mali pasiri, ninairudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yule azuiaye, ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayezuia, ninakuponda. Anayezuia baraka zangu, ninakuponda. Anayezuia kazi yangu, ninakuponda. Anayezuia afya yangu, ninakuvunja. Achia sasa, ninakufyeka. Achia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha, anza kumfyeka, anza kumpasua. Anza sasa, unaanza kusema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na kwa mamlaka sasa, aliyeiba baraka yangu, aliyechukua kibali yangu, ninamshambulia, ninamfyeka. Achia sasa. Unayewinda maisha yangu, unayewinda mke wangu na familia yake, ninakushambulia. Wafalme wa anga, ninawashambulia. Wakuu wa nchi, ninawashambulia. Achia sasa. Uliyeshika biashara, ninakushambulia. Achia biashara yangu. Uliyeshika kazi yangu na kukamata sasa, achia na kazi yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ninakuponda, ninakuvunja, ninakupasua. Ewe mkuu uliyekuja kunifungisha ndoa ya kishetani, ninakufyeka. Narudisha vyote vilivyoibiwa
Katika jina la Yesu Kristo, roho ya kupata na kupotea, narudisha pesa ilipotea. Mamlaka ya tamaa na kondoo, roho ya kutolewa ninaipasua, narudisha afya katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu mwana kondoo, nataka sasa tupige maombi ya ulinzi. Tupige maombi ya ulinzi alafu tumalize. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, mamlaka ya damu mwana kondoo. Imeandikwa, ewe mkuu wa Israeli, utaacha mguu wangu usongezwe, utanilinda nilalapo, utanilinda nitokapo. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu mwana kondoo. Navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotumwa Baba kunizuia, ninaifyeka, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya damu mwana kondoo. Nimejenga madhabahu ya ufalme sasa, mamlaka ya damu na kondoo. Yule anayepanga kunizuia, yule anayepanga kunizuia, ninampasua katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kisasi naishambulia, ninaivunja, ninaiharibu, ninaiteketeza katika jina la Yesu. Anza kupiga roho ya kisasi, unavunja, unaharibu, unateketeza vipande katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, kila roho inayepanga kunishambulia, ninaishambulia mimi, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo wa magonjwa anayepanga kunishambulia, nami namshambulia sasa, ninamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa, kila roho ya kansa, kila roho ya kuzuia huduma yangu kwa damu ya kondoo, ninaishambulia sasa kwa moto lao, ninaishambulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaivunja, ninaipasua, ninaifyeka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuombe maombi ya ulinzi sasa, maombi ya ulinzi. Maana umempiga mchawi, umempiga mwenye nguvu mahali alipo, anaweza kurudi akakupiga. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, kama vile Mungu ulivyomzunguka Ayubu kwa ukingo pande zote, nami napisha katika jina la Yesu Kristo, nizunguke, na achilia moto unizunguke, moto wa ulinzi ukae pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi juu ya biashara yangu, na achilia moto ulinde biashara, na achilia moto ulinde ile biashara kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka ulinzi juu ya mtoto wangu, naweka ulinzi juu ya mke wangu na familia yake, naweka ulinzi juu ya kazi zangu. Unaanza kuomba, naweka ulinzi ya damu na kondoo, na achilia moto ilinde biashara, na achilia radi ilinde biashara zangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ilinde afya yangu katika, anza kuweka ulinzi kwenye afya. Njoo katika jina la Yesu Kristo, ulinzi juu ya biashara, njoo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ulinzi juu ya mtoto wangu, njoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuweka ulinzi. Unasema katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi juu ya biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka ulinzi juu ya afya yangu, naweka ulinzi juu ya vyote vilivyopotea nimevipata katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuweka ulinzi juu ya biashara, ulinzi juu ya kazi, ulinzi unapoingia mpaka unapotoka. Unaweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi wa damu na kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, kama vile ulivyozungusha mlima juu ya Yerusalemu, ndivyo Baba unavyotazama watu wako leo na hata milele. Imeandikwa, Baba, ukageuza umateka wa Ayubu, nami naamuru kwa damu na kondoo, ule umateka wa kuvamiwa ninaugeuza katika jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi juu ya watu hawa, naweka ulinzi juu ya nafsi zao, naweka ulinzi juu ya familia zao, naweka ulinzi leo na sasa hivi. Roho ya ufukara iliyotumwa ninaipasua, ninaiteketeza, naweka ulinzi. Roho ya kansa inapanga kutumwa, ninaipasua, ninaifyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya kupitia mwana wako Yesu Kristo. Amen. Endelea kuomba, usiogope. Unasema katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi juu ya biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka ulinzi juu ya ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayepanga kunizuia, ninamfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule anayepanga kuzuia biashara yangu, ninakuponda. Anayepanga kuzuia kazi, ninakuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Alafu namaliza unasema amen.